nemonde ya tuwa turi tatu etarei na nguo dha doka nemonde ya nagai ne ukinya neria na tuare kia kumuona ekani diwa gasoka dini wakato diocese ne gado ne nemono archbishop bwa kwa uka kato diocese hau hage nego sokia gado koria siaria kwa damona nemo kira kani thamu dinya omothe kuma hede ya corona matimo kaga nyumba ineno agai no twathi no matura ya kani thora thia tia na tukamakera tukamera kani thawe na thayo ne thengiu kahe kanyu nigacaririo ruruine na akioneka na ego tugetara ngai ura wanjitire na mwathani agocwo karibu si karibu chairman wangu walire kanitha. Thank you, chairman wito wa gashoka mwena wa kigogona our archbishop wetu bishop katoka our bishop Ithaka, our archdeacon Kimani, my pastors, deacon and church leaders, viongozi wote na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninulie mkono katika jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe sana kwa sababu ya upendo mkubwa ambao nishauona katikati yetu. Archbishop wetu karibu sana. Ni siku ambayo tulikuwa tumeitamani na kuitarajia. Na tumemuomba Mungu ifike na ufike salama, na tunamuinua Mungu kwa sababu tumeona ukiwa na roho nzuri na ibada nzuri ambazo umetufanyia siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yako, na tunakukaribisha Gatundu Central Diocese kwa mikono miwili, ujisikie mahali pazuri katika jina la Yesu. Pia nami nawashukuru wote ambao tumeweza kufika siku ya leo. Isipokuwa ni wewe kusimama katika pengo, siku ya leo haingefanikiwa. Ningeomba ujipigie makofi mahali ulipo katika jina la Yesu. Kwa hivyo asanteni sana kwa sababu ya kujitolea kwenu. Kabla ya kusema, ningependa kuwataburisha viongozi wa diocese hii yetu ya Katundu ambao tumekuwa pamoja nao katika hii safari, na ambao tunashikilia mwili na kanisa la Yesu Kristo pamoja. Kwa hivyo ningeomba chairman wote tafadhali kujeni katika jina la Yesu na mtabarikiwa. Chairman yothe ukai. Ni mahurirwo ruhiru wega magiuka adhuri metago ituge neguo matire maudu. So watasalimiana tu mtu aseme kanisa lake akiketi na mtabarikiwa. Kwa majina yangu ni Peter Kimata Wasira kutoka Gasoka Palace. Mwathani agocwo. Marito ni Joseph Udungo, Muthurubi Palace, Muthurubi Church. God is good at all the time. Jina ni Samuel Kihara, St. Paul, Gasoka Palace. Bwana asifiwe. Kwa majina ni John Chege Gonyo kutoka Makohokoho. God is good at all the time. Sitakuwa gatu, kanitha wa Kiamwathi, chairman wa parish ya Kiamwathi. Kaine mwega. Mwathani agocwo. Aritwa ni John Nganga wa Ngugi. Chairman Muthungusi gacoka ngathurwo board member. Kiundu ingiuga tunyitirire ciana cia Brigade ni hetwo mwena ucio. Koguo munyitirire ciana tondu ni guguthio na Ibaca. Ngai amurathime. Mwathani agocwo. Marĩtwa ni John Mwangi Macharia kuma kanitha wa Kĩbirũ thĩinĩ wa parish ya Kĩamwathi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa ni Peter Kabia kuma Gĩkure. God is good all the time. Ni Mwangi wa Mburu Gacege Kamunyaka parish. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nyitagwo Mũcundo wa Mũturi Kĩawandĩnga Kĩamwathi parish. Mũrĩega. Ũcio nake etagwo Mwangi wa Ngũgĩ na Nyambura. Kanitha nĩ gĩkeno ĩnĩ Kanjuku parish. Ũcio etagwo Mwangi wa Njũgũna kuma Karatũ Kĩamwathi parish.
Bwana Yesu asifiwe. Michael Njuguna wa Mwihia kuma Mukuyu-ini na twira minister Kamwangi Paris. Mwathani agocwo kinyanjua iganjo kuma handege kia Mwathi Paris. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe amarĩtwa James Nginya Kamwangi Church Kamwangi Parish. Mwathani agocwo marĩtwa nĩ Johana ũrĩa wahunjagia werũ-inĩ akera andũ merire mamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie kuma Kamũnyaka na nĩ niĩ mũnini wa chairman thĩinĩ wa diocese. Thank you. Thank you. Tuwapigie makofi mazuri. Asante. Yangu ni machache tu siku ya leo kwa sababu nina furaha tele kwa yale yametendeka na kwa sababu ya siku ya leo. Niwaambia kwamba ninashukuru wachungaji wetu na kazi nzuri ambayo mumeifanya ili kufanikisha hii siku. Nijulishe kanisa ya kwamba na Archbishop wetu nishukuru wachungaji wetu kwa sababu wachungaji ambao tuko nao katika hii diocese, tuko na wachungaji 10 ambao wamekuwa wakitumika chini ya Askofu Gatoka na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. So tunashukuru wachungaji kwa sababu upande wa chukari kwa wachungaji imesimama imara na wako sawa kutumikia kanisa la Mungu. Tuwapigie makofi mazuri. Pia nishukuru deacons wangu ambao tuko nao siku ya leo. Tulikuwa tumefunga dinari moja katika Katodo Diocese, tuko na dinari mbili. Tulikuwa tumefunga dinari moja ambayo inaitwa dhiririka na deacons ambao wanatumika saidi hiyo tuko nao siku ya leo. Wengine wako makanisani mwao na wanaenda kuungana nasi wakati tunapoenda tukimalizia. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu deacon wamesimama na wanafanya kazi yao katika huduma ambao Mungu amewaita. Tuwapigie makofi sana deacons wetu pamoja na our church leader ambaye tuko naye Gatodo Diocese ni mmoja ambaye anatumika kanisa ambalo tuko nalo. Pia nitashukuru kwa sababu ya askofu wetu ambaye hajamaliza mwaka tangu aweze kurudi mahali hapa. Na niseme ya kwamba tumeuona utofauti na tumekuwa watu wa kuinuliwa na kupewa mwelekeo katika hii maisha ya kiroho na katika uongozi ambao tuko nao. Ametusaidia na amesaidia kanisa. Ni ateithetie kanitha witu muno matuko marea akoretwo ehamwe na ithwe bishop witu Gatoka orere roherwega ni tondu ona inywe ni muonete maundu mathiete machenjetie na magirite na tuthondekete kuria guothe kungikorwo na gathina. Uguo ni kugerera wathani wake kuma hindi iria acokire kanitha witu wicawa. Joke njuge Gatundu itu ni njega piyo na twina thayo. Ni twendete Ngai na ni tukumutungata. Nguga Ngai wa moyo amurathime na amwike wega. Askofu wetu utakapoenda kurudi, tunakupa salamu salimie our mom, na ukifika hata huko mbele waambie tunakupenda na tumeamua kushikilia kanisa tujenge mwili wa Kristo Yesu. Na pia tuko na apology moja ya treasurer wetu wa diocese. Hajaweza kuwa pamoja nasi, ameshikana mahali. Kwa hivyo tukubali kwa sababu ako pamoja nasi. Na kabla niketi, ningeomba chairman's and chair ready mkuje hapa tuimbe wimbo moja kwa sababu sisi ndio viongozi wa kanisa na tukifika hata kwenye